Chambua mboga basi. Mama, na kisamvu chenye hiki kimekauka, jua kali. Mwanangu, chambua ukatwange ubandike jikoni. Unakuwa mvivu hivyo mama. Haya mama, nachambua. Wewe chambua, kama umeshindwa kutwanga ndatwanga mwenyewe bwana. Mimi hata sishindwe na kitu bwana. Mtoto mjeuri huyu jamani. Mtoto sasa hivi haya balaa tupu. Mama, kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Hivi mama, wakati wenu, wakati wa chama chenu iko, wakati uliopita, hivi mlishawahi kugombana kisa madaraka? Mwanangu Kashinde, kipindi chetu sisi na nyie ni vitu viwili tofauti. Kipindi chetu sisi tulikuwa asikivu. Ukielezwa kitu tu unakizingatia, unajua kwamba hapa mimi nimeambiwa kitu. Kwa hiyo unakuwa mtii, unalishika lile uliloambiwa. Lakini sasa nyinyi sasa hivi wanangu, mmekuwa viburi kwa ajili ya kutaka uchu wa madaraka. Kila mtu pale anataka madaraka. Kila mtu anataka kushindana kwa ajili ya madaraka. Kwa hiyo sio rahisi mtu amwachie mwenzie hii nafasi. Uchu wa madaraka wanangu utawaponzeni. Ni kweli mama unachosema. Lakini katika chama chetu sisi imekuwa ni tatizo. Kwa sababu haiwezekani mimi nifanye vitu vikubwa sana, lakini bado naonekana si kitu. Naombeni hata dakika hata 10 nifanye na mimi jambo ambalo la kuonekana na mimi nipate sifa. Lakini mtu bado anang'ang'ania madaraka apate yeye. Ili swala mama unalionaje? Kwangu mimi naumia kwa sababu mimi nimetoa vitu vikubwa. Na mimi naumia na hangaika na hiki chama, ni mimi nipate ufalme, nipate umalikia. Leo mtu anakuja kuniangusha kirahisi, anataka kila kitu afanye kwake. Hilo nalijua sana mwanangu, kama vitu vingi sana umevifanya. Nalijua sana. Lakini mwanangu, hupaswi kunibishia mimi kama mama yako. Mimi ndo najua mambo kwa sababu nilianza kuliona mimi jua. Kwa nini ninachokuomba mwanangu, achana nayo. Mama, niachane nalo tena? Mimi ndo nilianza kuliona jua kabla yenu nyinyi. Kwa nini ninachokuomba mwanangu, achana nayo. Mama, mimi siwezi kukubali, yani siwezi kukubali kushindwa kirahisi namna hii. Kashinde mwanangu. Nimetoa vitu vikubwa. Nimefanya mambo makubwa katika chama chetu. Na wewe mwenyewe shahidi. Mimi niachane na kirahisi tu, niachane na hili swala jamani. Mimi ndio nilianza kuliona jua mpaka sasa hivi nimestaafu. Naomba achana nayo. Kama kweli mimi mama yako nakuomba, achana nalo.
Mama, mimi siwezi kukubali bwana mama. Haiwezekani mama, kwa sababu mimi nimefanya vitu vikubwa sana. Kwa nini hawanirudishie hata hisani yangu basi na mimi angalau kwa muda mchache? Nimefanya vitu vikubwa sana. Wewe kiasi cha kutoa vitu yani Kashinde mwanangu, jishushe. Jifanye mjinga. Mara nyingi mtu kijifanya mjinga mwanangu, uwezi jua mbele kutatokea nini. Jifanye mjinga, jishushe kama mimi mamako nilivyokuaga mpaka nimemaliza kazi zangu. Hakuna hata leo nitoa kasoro. Nilikuwa mpumbavu. Kila ninachoambiwa mimi. Mwanangu Kashinde, nakwambia jishushe. Jishushe mwanangu. Achana nao hao. Mama, sikiza nikwambie, mimi siwezi kukubali hata mara moja. Na lazima nitafanya kitu. Mtoto kiburi. Kwa sababu mimi nimefanya vitu vingi sana. Mtoto wewe, nakwambia. Mama, siwezi kukubali hata siku moja. Nakwambia lazima nifanye kitu. Astaghfirullah. Asiyefundishwa na wazazi, tufundishwa na ulimwengu. Jamani, zikuna mbona aziwaki? Angalia kuchochea au kuniza mkorosho hivi. Mtoto. Haya makubwa. Haya umefanya nini wewe mtoto? Kitu gani unaletea? Mama, kumbuka nilikwambia siwezi kushindwa. Na mimi ndio Kashinde. Nimekuletea ngoma ya kichawi. Wewe nilikwambiaje mimi sikule pale? Usinitolee macho, nilikwambiaje sikule pale? Nilikwambia hivi. Haya sio mambo ya kawaida. Haya mambo ni hatari. Achana nao. Kwa hiyo umekaa ukaenda na mimi sina akili, ukaenda kulibeba ngoma yako unaletea mimi silihitaji katika nyumba yangu. Nakwambia hivyo mwanangu, mimi naogopa. Mimi mwenyewe nakwambia kitu kimoja, niliacha uchawi kwa sababu sio kwamba nimeacha kwa jinsi tu yani mambo ya kawaida. Nimeacha kwa sababu nikajua uchawi sio mzuri. Ndio maana nikaamua kuachana na uchawi. Sasa mkoba ninaokulisisha wewe mwanangu, sasa wewe ndio unakuja juu. Unajifanya wewe ndio ugangwe wa uchawi, si ndio? Unsikia na kuongea. Mimi ndio Kashinde. Sikubali kushindwa. Na ndio maana nimeleta ngoma ya kichawi. Sikia la mkuvu nchika goma hilo la unakaa nalo mwenyewe, mimi silikubali kulibeba. Na ndio maana niliacha niuvue uchawi. Sasa kaa nalo mwenyewe. Maana wewe una kiburi sana, unataka kusikia la mkuvu. Mimi nimekuletea ngoma. Na hii ngoma wewe ndio utakaiweka ndani. Na ndio wewe utashika hazina hii. Mimi kitendo cha kuitoa kilipokuwepo mpaka kufika hapa nimejitahidi. Nimetoa juhudi zangu zote kwa sababu sitaki kushindwa. Sitaki kuonekana mimi dhaifu. Na ndio maana nimeleta ngoma ya kichawi. Unasikia? Uchawi si jambo la kawaida. Ukiona mtu anawanga bado hajamjua Mungu na hajajua bado maana maandiko matakatifu. Na ndio maana mimi mamako nilipoona haya mambo ni magumu, nikaamua kuacha. Wewe mwenyewe tu mama mkoba nikabidhi kabidi niseme haya. Ngoja nikukabidhi. Lakini mwanangu nimekukabidhi hapa sasa hivi hapa nilipo. Najilaumu, najutia kwa nini nilikukabidhi mikoba. Haina maana hata kidogo. Kwanza inaweza kusababisha kupoteza maisha. Uchawi si jambo la kawaida, uchawi si mzuri. Uchawi unaua mwanangu. Mama, hakuna muda wa kulaumiana. Kumbuka, nipo kinyume na muda. Sasa, ngoma hii hapa. Kamata. Sasa sikamati wala sipokei, utajua mwenyewe na ngoma lako. Mama, mimi ni shujaa. Na ndio maana nimekuletea hii ngoma. Ngoma ya kichawi. Naomba uhifadhi mamangu. Ninajuta. Kukukabidhi mikoba. Sasa unaletea matatizo sasa, mimi naipeleka wapi? Na ninaiweka ona kimi utaniacha. Wewe kwa akili zako unakuwa utaniacha mimi? Kila maeneo anaelewa mchawi hata ufanye kitu kilichosiri anakijua. Kwa hiyo kila kona unapopitia wenzako wanakujua na wanakuona mpaka sasa ninakwambia wanakuona. Sasa unaponiwekea mimi mzigo huu hapa nyumbani, hujui kama wataiona hii? Mama, kumbuka nipo kinyume na muda. Kamata mamangu. Shika. Moto hili.
sina jinsi. Nitafanyaje kwa sababu ni mwanangu, nitafanyaje? Lakini mwanangu unaniumiza ndani ya moyo wangu mimi mzigo kama huu. Mwanangu Kondo, mimi nimekuita. Shida yangu kubwa mwanangu, nilichokuitia hapa ni kukabidhi hii ngoma. Sasa mama, mbona mimi sijawahi kupenda ngoma? Na mwenyewe unajua sijawahi hata siku moja mimi kupiga ngoma. Kwa nini unanikabidhi hiyo ngoma? Na ngoma yenyewe mbona imefungwa hivyo? Sawa mwanangu, pamoja na hayo, hujawahi kupiga ngoma wala hayo mambo huyajui. Lakini hii ngoma sina mtu wa kumpa zaidi ya wewe Kondo. Ninakuomba mwanangu, itunze, nikukabidhi ngoma ukaitunze, uifiche mbali. Ni mama wangu na sitakiwi mimi kukubishia kitu ambacho ananiambia. Na endapo nitakataa, mwanangu, sijui niseme nini. Unajua ni jambo gumu sana na ni mazito sana kuhusu hii ngoma. Haupaswi kukataa. Kinachotakiwa wewe ukubali kwamba mimi ni mama yako, nimekwambia uchukue hii ngoma uitunze, na kweli uitunze, na haitakiwi chezewe ovyo. Kwa hiyo pokea mwanangu. Nimekuelewa mamangu. Kwa sababu wewe ni mamangu, mimi sitakiwi kukupinga. Ila nakwambia kitu kimoja. Hii ngoma ina masharti. Usipige ovyo na ukaifiche mbali. Kwa sababu usiku ni furaha, mchana ni silaha. Hivyo zingatia ninalokuambia mwanangu. Mama, mbona unaongea maneno mazito hivyo? Alafu una maana gani ya kusema usiku ni furaha na mchana ni silaha? Una maana gani? Hayo maneno ni mazito mama. Ni siri moja nzito sana. Siwezi kukwambia. Hata kama nitakuwa leo nimepoteza maisha mwanangu, siwezi kukwambia kitu kama hiki. Ni siri nzito sana ambapo haipaswi wewe kujua. Zingatia nilokuambia. Ukaifiche na ukaitunze mbali na usiipige. Kama nilivyokuambia. Lakini mama, mbona inaonekana kama ngoma ya kawaida tu hii mama? Ni kweli, unaweza kuiona ni ngoma ya kawaida mwanangu, lakini mwanangu Kondo, hii ni ngoma ambayo ni nzito. Na ndio maana nikakwambia usiipige mchana wala usiku. Uende ukaihifadhi na ukaifiche. Ndio maana nikakwambia hivi. Mchana ni silaha, usiku ni furaha. Kwa hiyo nisikilize ninachokwambia. Nina maana kubwa sana mpaka kuongea hivyo. Na zingatia hilo. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya hivyo na siwezi kufanya makosa. Nashukuru mwanangu kwa sababu umenielewa. Nashukuru. Na mimi nilijua tu hutaweza kukataa kwa sababu mimi mama yako. Basi mama, mimi naomba nikaihifadhi ndani. Sawa, lakini zingatia nilichokwambia. Usipige usiku wala mchana, usiiguse. Hifadhi, ifiche. Sawa mama, mimi nitafanya hivyo. Sawa. Nashukuru mwanangu. Dada, yaani nilikuwa naongea peke yangu, sasa ndamkuta na kweli. Yaani hapa nifanya bahati kuona. Karibu mdogo wangu. Asante, shikamoo dada. Marhaba dada, habari za nyumbani? Safi za siku. Salama, mnaendeleaje? Sasa tunaenda kisimani. Yaani mguu huu ulikuwa ni wa kwako. Nifunge mlango hapa. Nitoke hapa nipitie kwako. Halafu ndo nikashughulike na mambo ya maji babu ndani kisimani. Basi tunapendana dadangu. Maana ndio nilikuwa nakuwazaga sasa ndamkuta kweli huyu. Nipo mdogo wangu, nipende nipitie huko nyumbani. Wewe nimekuona maana kwa na shida kubwa. Kweli dada. Yaani sina hata raha. Kama dada mwenyewe eka basi hata kinani hata mti kidogo upandage na wewe jua kali. Hapa. Kwanza kusijenga nyumba nyingine hii. Nyingine nyumba nayo kinani hapa nimeweka tu kinani hapa na nyumba nyingine mbele hapo nimeweka na nani kabisa hivi. Hii ndogo mbona watu wageni kibao. Haina shida dada. Karibu. Asante dada. Nimeshukuru kukuta maana yake nilikuwa naongea njia nzima. Ningesenda mkuta kwa make wa kutembea huyu. Kweli mdogo wangu, safari hii ilikuwa kweli niende kisimani kuteka maji. Lakini mguu huu ulikuwa kwanza nipitie nyumbani kwako, nikitoka kwako ndio niende kuteka maji kisimani. Basi leo tunapendana maana yake nilikuwa nakuwaza. Ndio nilikuwa naongea njia nzima. Lazima tupendane ndugu yangu. Watu wenyewe tubaki wangapi? Lazima tupendane. Sasa mdogo wangu, kutoka hapa mpaka niseme ninapitia nyumbani kwako, nilikuwa na mazungumzo.
Si unajua na mwanangu ule Kondo mnapendana sana. Darasa hilo la kuongea kweli hilo? Wewe unajua jinsi ninavyompenda mwanangu. Yaani wewe na Kondo kama kopo na mfuniko. Ndio mwanangu. Na pengine hata kama ni uji na mgonjwa. Dada bwana. Yaani mmependana? Ndio mwanangu sasa. Unamlisisha mikoba? Utakuwa unamlisisha wewe. Sasa bwana, shida yangu kubwa ile issue nilikwambiaga ile. Naomba usimwambie Kondo hata kidogo. Lakini dada, sio jinsi ninavyopendana na yule mwanangu. Unajua Kondo nampenda sana. Sasa mbona nipa wakati mgumu? Unasema? Inabidi uweze, ili ilikuwa ni siri. Yaani usimueleze hata neno moja. Yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako, chonde. Sitaki ajue hata kidogo. Nilimficha. Sawa dada, usijali. Sitaweza kuongea hii siri na kuahidi. Nakuomba mdogo wangu, chonde. Usije kutoa hii siri. Na kuahidi dadangu. Kama kweli unaniahidi mdogo wangu. Asante. Nitashukuru. Hata usijali dadangu. Mimi na wewe si unajua. Maana yule mtoto mmependana kweli yani. Sijui upendo wenu sio mtiana nini. Bwana twende bwana nikakusaidia kuchota maji. Ndio nyingine iko wapi? Twende tu bwana wewe. Mbona maji nishachoka? Kusaidia jamani. Maji nimeshachota, hii inatosha. Lakini nikapa jikoni rudisha tu hapo. Twende mjani tupitie. Sasa hivi bomba lako linanilia? Pale mbona limenania? Ndio tu limekaki. Haya, twende. Hizi nguo zinapigwa na jua kali mpaka zinakuwa kama zimekakamaa. Mama Kashinde, ujio wetu kwako si kwa ubaya. Tunajua fika kwamba mwanao hayuko nyumbani, ila kilichotuleta ni jambo moja tu. Tunahitaji ngoma yetu. Wanangu, mimi sijui chochote juu ya ngoma yenu. We mama, usifanye ujui chochote. Tunachohitaji sisi ni ngoma yetu tu. Wanangu, naomba mnielewe. Mimi sijui chochote juu ya ngoma yenu. We mama, acha kutuletea masiara yako. Tunahitaji kutoka kwako ni ngoma yetu tu, si kingine. Kwa nini hamtaki kunielewa wanangu? Nawaambia hivi, mimi sielewi chochote juu ya ngoma yenu, sijui chochote. Kwa nini mnapenda kunihukumu? Kwa kile ambacho sielewi? Mama Kashinde, ulipofanya uamuzi wa kujiudhuru, hakuna aliyekuzuia. Wote tuliheshimu maamuzi yako. Na abadani, dira yetu haituongopei. Dira yetu inasema mzigo wetu upo nyumbani kwako. Nenda katuletee ngoma yetu. We mama, usipende kuchezea akili zetu. Na tukirudi tena hapa kwa mara nyingine, tutakutoa ghafala. Tumeelewana? Mama Kashinde, leo tumekuja kwa wema, ila safari nyingine tukirudi hatutokuangalia usoni. Tondokeni. Kondo mwanangu, kama kande kwa unapenda sana Mama mdogo, mimi napenda sana kande. Afu mama mdogo, wewe unajua kuzipika hizi kande. Kwa sababu hizi kande zimepikwa kama hatari sana. Na ndio maana nilikufichia, nikajua wewe akija hapa. Yaani uswaka wa kwanza kule kande. Na ndio maana taratibu babangu sasa. Ni kweli, kwa sababu nimetoka kule, unaona sielewi sasa. Kwa nini nipitoka mama mdogo? Mama mdogo, mimi ujio wangu kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Na imani kabisa unajua. Hivi unafahamu nini kuhusiana na ile ngoma? Ngoma? Hapana, sifahamu chochote. Kwa sababu kitu ambacho mimi najiuliza, mama ana mali nyingi sana.
Kwa nini aniambie ile ngoma tu ndo mimi nilisi, alafu nisimkabidhi mtu nifiche? Kwa nini ngoma? Alikuwa ana mashamba, ana nyumba ya huku, ana nyumba ya ile ya kule, si unajua? Kwa nini anikabidhi mimi ngoma tu? Sifahamu chochote. Kwani usiliambiwa uhifadhi? Kanambia ni hifadhi. Basi hifadhi. Lakini mama mdogo, nitahifadhi vipi kitu ambacho sijui maana yake? Na sijui kwa nini nimeambiwa yani kwa nini? Baba, umeambiwa uhifadhi, wewe hifadhi. Kwani shida ni nini? Sawa. Sijui chochote kuhusu hiyo ngoma. Sawa. Kwani kuna tatizo? Hapana. Mimi nilisema tu niulize kwa sababu mimi naye unajua tena tunaelewana. Nikajua tena utaniibia kisiri, lakini shaka yetu ananificha. Lakini yote kwa yote, leo mguu wangu mzuri. Haya makande. Endelea kula baba. Haya makande ni from Bombay. Matamu sana. Haya baba, kula taratibu sasa. Ila baba. Lakini mwanangu unaniangusha. Ina maana mpaka leo babangu hata kuleta taarifa zote nzuri hamna. Mahali kubwa mama mdogo. Mahali. Kwa sababu nilikuwa nataka nimuoe yule nani yule wanamuita Nandi yule pale. Yule binti wa pale Suda yule. Sasa wakaja eti mahali peke yake milioni 3. Mwenzangu kwa kazi gani unaifanya huku? Mwanangu kaa tu. Bwana wanawake wameisha. Unashangaa? Nikasema bwana nije tu hapa kwa mama mdogo nakula kande zangu safi. Njoo haka tu babangu, lakini nao nataka mjukuu bwana. Mjukuu. Mwanangu. Vipi? Kuna nini mama? Mama, tulipokuja mara ya kwanza tulikwambia tupe ngoma, lakini hukutaka kutusikia. Nilikuambia nikirudi kwa mara ya pili nitarudi na sura nyingine. Nisameni wanangu, mnisamee wanangu. Tulikwambia usipende kuchezea akili zetu, lakini ukutaka kutusikiliza. Yote ukutaka ukatuona sisi wajinga. Nisameni wanangu. Haiwezekani mama. Jamani, mnisamee wanangu. Ulikuwa unajifanya jeuri sana na mbishi. Hamna, mimi sijui chochote wanangu. Ushachelewa tena. Naomba mnisamee. Hakuna msamaha tena hapa. Mkuu, fanya kazi yako. Mama, sina muda wa kupoteza. Naomba mnisamee. Mnisamee. Kashinde, uwanja wa mapambano umekushinda. Na kushauri rudisha ngoma. Unamaanisha nini? Kashinde, nimeshuhudia kwa macho yangu wanamuua mamako. Mamangu mimi ameuawa? Wewe ulishuhudia? Nimeshuhudia kwa macho yangu. Ni huyu ni Malkia. Malkia amekuwa hataki kabisa kunisikiliza. Inavyoonekana Malkia amekasirika. Hiki kitu hakiwezi kuwezekana hata siku moja. Kwa nini wamemuua mamangu? Inavyoonekana Malkia amekasirika. Rudisha ngoma kabla zamu yako haijafuata. Wewe, hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe, sikiliza nikwambie. Mimi sina ngoma na sijachukua ngoma. Kwanza nashangaa
wanawezaje kumuua mzazi wangu? Wamepata wapi ujasiri wa kumuua mzazi wangu? Na ikiwa mimi nimeua watu kibao, kwa nini wanavuka mipaka? Kashinde, acha ubishi, rudisha ngoma, na inavyoonekana ngoma unayo wewe. Rudisha ngoma kabla zamu yako haijawadia. Kashinde, acha udhaifu wewe. Kufa kitu gani? Nimeua watu zaidi ya 10. Mimi sishindi kufa. Kama amemuua mzazi wangu kwa ajili ya ngoma na kwa ajili ya madaraka, waniue tu na mimi. Nicholas Kashinde, subiri zamu yako ifike. Ina maana mamangu mimi amekuawa? Hiki kitu kinawezekana vipi? Na kama ameuawa, vipi kuhusu ngoma? Kondo mpenzi wangu, najua ni maumivu kiasi gani unayapitia, lakini unapaswa usahau kila binadamu ameumbiwa mitihani katika hii dunia, na kupasa uwe mvumilivu ili kulishinda hili. Mimi nakuelewa Salome, kitu ambacho unaongea nakuelewa vizuri sana, na naelewa unafanya yote ili mradi mimi niweze kujisikia na amani katika moyo wangu. Lakini kinachoniumiza mimi, kwa nini umemuua mama yangu? Na ni nani ambaye amehusika na mauaji ya mama yangu? Nahitaji kujua kwa nini na ni nani. Na hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza katika moyo wangu mpaka sasa hivi. Pole sana. Hata mimi natamani kulijua hilo, lakini jambo limeshatokea. Haupaswi tena kufuatilia yaliyopita. Napaswa uanze maisha mapya, mpenzi wangu. Najua huwezi kuona maumivu ambayo yapo katika moyo wangu, lakini unaweza kusikia. Sikia katika moyo wangu. Tazama mapigo yangu ya moyo yanapoenda mbio. Hii inaashiria ni jinsi gani mimi nina uchungu kwenye moyo wangu. Na mtu ambaye amesababisha machungu haya yupo huko anafurahi. Salome, mimi siwezi kukubaliana na hili. Kwa hiyo yote ambaye amehusika na mauaji ya mama yangu, lazima niweze kumuua mwenyewe kwa mkono wangu. Najua ni maumivu kiasi gani unapitia moyoni mwako. Jinsi unavyoumia wewe, na mimi pia naumia hivyo hivyo. Kikubwa, haupaswi kulipa visasi. Napaswa tuanze maisha mapya. Na ninaomba nisimame katika nafasi ya mama yako. Japo siwezi nikayafikia, lakini nitajaribu. Kwa maneno mazuri sana kunifariji. Na wewe ndio mwanamke pekee ambaye upo karibu yangu kwa sasa. Naomba usije ukaniacha njiani. Naomba uwe nami katika maisha yako yote. Nakuahidi. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Salome. Salome. Abe. Kama nilivyokuambia, hii ndo ngoma ambayo ameniachia marehemu mama wangu. Na aliniambia nisimuoneshe mtu yote. Lakini kwa sababu nakupenda, nahitaji unishauri kitu. Hii ngoma mimi nahitaji nikaifiche mbali mapolini huko. Sababu mama aliniambia nifiche mbali sana na mtu yote asione. Kwa nini mimi nahitaji nikaifiche huko? Au wewe ushauri wako ulikuwaje? Lakini si umesema amekuachia ufiche ndani kabla hajafa. Hakukwambia uende kuficha polini. Kwa nini usiendelee kuficha humo ndani? Huenda ikawa ina maana kubwa, ndio maana alikwambia hivyo. Lakini Salome, nawezaje kuficha kitu ambacho sijui matumizi yake, sijui kinamaanisha nini? Na anayejua matumizi yake ni tayari ameshafariki. Nawezaje kufanya hivyo mama yangu? Mimi naona ungefuata maagizo tu yale aliyoachiwa. Kwa sababu umeambiwa ufiche ndani. Endelea.
Mimi nakuelewa kitu ambacho unaniambia. Lakini hata uko pesa naenda kuihifadhi. Na hakuna mtu yote ambaye anaweza kaiona. Lakini maagizo uliopewa si kwamba uendelee kuitunza. Basi endelea kuitunza. Huenda ikawa na maana kubwa sana, ndio maana akakuachia maagizo kama haya. Lakini Salome, hata uko pesa naenda kuitunza pia. Yeye ameniambia nifiche mtu yote asione. Mimi mwenyewe nimekuonesha hiyo kwa sababu ni mpenzi wangu tu. Nataka ngifiche mbali. Nina imani akawa na maana kubwa, ndio maana akakwambia hivyo. Ukupasa hata mimi kunionyesha pia, kwa sababu uliachiwa wewe. Jitahidi, endelea kuitunza. Ni kweli, lakini naweza kuwaficha watu wote, lakini sio wewe. Kwa sababu mimi na wewe si mwili mmoja. Ndio. Chako si changu. Ndio. Changu si chako. Ndio. Wewe ni kila kitu kwangu. Nafikiri kesi kuna kwambiaga, wewe ni zaidi ya mama yangu mzazi. Unataka kujua kwa nini? Ndio. Wewe unaweza kufanya kila kitu kwangu, lakini mama kuna vitu vingine hawezi kufanya kwangu. Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Utayasikia kila siku ya maisha yako. Kwa sababu nakupenda, nilikupenda na nitakupenda milele daima. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Sihitaji mwingine hata wa kusingiziwa. Nakupenda sana Salome. Nakupenda pia. Nafurahi kusikia hivyo. Kama umeona hilo lipo sahihi, basi nenda kaifiche huko ambako unaona kupo salama. Sawa. Uliniambia unataka kwenda kumpikia mjomba wako. Acha nikuache uendelee ukafanya hiyo kazi. Na mimi acha nikampikie mjomba, maana karibia anarudi. Si unamjua wewe? Basi wahi, ila usisahau kuja baadaye. Sawa. Usijali. Nakupenda. Nakupenda pia. Tabasamu lako tu. Uishi vituko kila saa. Unatembea na roho yangu we Salome. Mtoto Mungu anipe nini mimi jamani? Nitaua mtu hapa kijijini Salome. Nampenda sana. Usiniogope. Na maana wewe ni mchawi dada? Ndio. Mimi ni mchawi. Na hili tatizo hautakiwi kulifanya. Hii ngoma hutakiwi kwenda kuitupa popote. Lakini mimi nilitaka nikafiche mbali tu dadangu, na sielewi matumizi yake. Matumizi mimi sielewi. Ndio maana nakwambia hivi, mimi ni mchawi. Na hii ngoma mimi ndio niloiba na kumletea mama yangu. Na hiki kifo cha mama kimesababishwa na hii ngoma. Hii ngoma ni ya kichawi. Utakunambia hii ni ngoma ya chawi? Ndio, hii ngoma ni ya kichawi. Na mimi ni mchawi. Na hata kifo cha mama yetu kimesababishwa na hiyo ngoma. Sasa hutakiwi kwenda kuitupa popote na wala kuificha kokote. Unatakiwa kuhifadhi. Sasa kwa kutaka kujua kila kitu, kwa kutaka kujua siri yote ya hii ngoma, tukutane mashambani. Umenielewa? Nimekuelewa. Ukitaka kujua ukweli, mimi na wewe tukutane mashambani.
Sawa, lakini ningependa kujua ni kwa nini watu wananiandama kwa sababu ya hii ngoma. Sawa, hiyo ngoma ni ngoma ya kichawi, na hiyo ngoma ikipigwa usiku ni furaha, lakini ngoma hiyo hiyo ikipigwa mchana ni silaha. Hata marehemu mama yangu aliniambia hivyo hivyo, lakini hakuniambia nini maana yake. Na leo wewe unaniambia hivyo hivyo, lakini pia haujaniambia nini maana yake. Nini maana maneno yako? Sisi ni wachawi. Sehemu zilizotulia tulia mimi ndo na chill, au sio? Ni kweli, kwa sababu nikasema huyu nikimfuata kule bondeni nitamkuta. Na hivi nilivyokumisi sijakuona muda mrefu, na siku kama ngapi sijakuona. Na hisi mama mtu ambekuwa amembana. Unajua Kashinde, hakuna mtu yote alionibana. Sawa? Sema tu kwamba ni ubize wa hapa na pale. Unajua shughuli zetu hapa kijijini. Ndio hivyo. Kwa unakuta anakuwa bize sana, hata sometimes nachelewa kurudi nyumbani. Lakini sio kwamba eti muda wote mimi nakuwa niko nyumbani. Hapana. Hivyo, lakini sio kwamba eti nashindwa kukutafuta, sijui kwamba labda nakupotezea, hapana. Sasa sikiza nikwambie. Kuna kitu nimekifikiria, nikasema leo ngoja nikamtafute. Nimwambie, maana na mimi binadamu. Ushaona eh? Kwa hiyo kuna muda mwingine na mimi nakuwa na hisia na wewe, afu muda mwingine nakuwa sipo karibu na wewe. Ni hivyo kiukweli kwamba mimi naumia kweli. Muda mwingine nakuwa hata na wivu kuhusiana na mapenzi yetu. Muda mwingine nakuona kama uko busy hivi. Sijui mama mtu anakubana na kuwa hata sijaelewa. Wivu tena? Kashinde. Kwa nasema huyu mbona sielewi hapa kama vipi? Bora hata umwache tu mke wako nikae mimi kweli. Kashinde, ulivyoongea umemaanisha au? Nimemaanisha. Sasa nakaji na wewe tofauti mbali hivi, unajua. Kashinde, kila kitu kinahitaji subira. Na kila jambo linalofanyika basi ujue lina mipango. Yaani ilianza kupangwa mipango alafu ndo jambo likafanyika. Basi sawa. Sisi haturuhusiwi kuwa wanawake wawili wala watatu wala wanne. Ila tuna uwezo wa kumwacha. Tunaruhusiwa kuoa mke mwingine endapo umemwacha yule uko naye mara ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo ndoa mashaka. Basi sawa. Mimi ngoja nielekeze zangu huko maeneo ya nyumbani. Yaani umenitafuta kwa muda wote huo, muda mrefu, unakuja hapa unakaa dakika 2, unakimbia kweli? Wewe ulikuwa unanimisi wewe. Hamna, nimekumisi ila nimebanwa. Unajua nimetoka zangu shamba, nimebwaga tu vitu vyangu pale nje. Nikasema ngoja nimkimbie tu bondeni nikamwangalie huko. Nikimpata basi nimsalimie. Basi sawa, haina shida. Baadaye tutanitafuta tena. Baadaye kama saa 12. 12 moja. Basi poa. Wewe utanibukia pale maskani tu, ukija fresh. Pale? Kwa kina nani Jeje? Pale. Au sio? Jeje ndio rafiki yako muda mrefu. Nani? Sasa yule mwanangu tumetoka mbali. Yule toka kipindi hicho tunapiga kifimbo cheza, sijui ganda, sijui nini. Basi fanya hivyo. Poa, baadaye usikae sana basi. Haina shida. Kashinde, utateseka kwenye mapenzi mpaka lini? Wewe ni mchawi, chukua maamuzi sahihi. Bimwaka, kumbuka mapenzi ni hisia. Mapenzi yana nafasi yake na uchawi pia una nafasi yake. Kashinde, katika chama chetu hatutaki mtu dhaifu. Hatutaki kudhalilisha chama chetu. Chukua maamuzi kama mchawi. Na hili swala usipolifanya wewe, nitalipeleka kwa Malikia Karage. Sikiliza wewe, mimi ndio nilimfuata yule kijana, na nilimfuata kwa ajili ya mapenzi.
sijafuata kwa ajili ya vitu vingine. Sasa mimi ndo nampenda yule kijana na si vinginevyo. Sitaki mtu yoyote aniingilie katika mapenzi yangu. Kashinde, hili swala naona nalifanyia masiala sana. Wataka kuzalilisha chama? Sasa basi, hili swala nikilifikisha kwa Malkia Karage, tutachukua maamuzi kama sisi, kama chama. Hatutokushirikisha wewe. Acha umbea wewe. Mchawi hawagi mbea. Mchawi anakuwa anajiamini na anachokifanya sio unalopoka lopoka. Hata ukienda kusema kwa Malkia uwezi ukapata chochote, kwa sababu hujaweza kunifikia kivyo vyote vile, kicheo na hata kiuchawi. Mimi ni mkubwa wako. Bimwaka, hiki ambacho nachokiongea ni sahihi kwangu. Nasema hivi, sitaki mtu anifuatilie katika mapenzi yangu. Kama kazi sinafanya. Kashinde, hakika umenifurahisha sana. Katika vijana wangu walionifurahisha, wewe ni mmoja wapo. Ndani ya siku kadhaa umeweza kuua watu 8. Pongezi kwako. Asante sana Malkia wangu. Na wewe ndio ulionifundisha hii kazi. Uliniambia niwe na roho ngumu, niwe na roho ya kijasiri. Kweli nimefanya kama ulivyotaka Malkia wangu. Nimeua watu ambao ulikuwa unawataka. Kashinde, mimi ndo Malkia Karage. Nimekupa hayo mavazi kwa sababu umenifurahisha. Kama nilivyokufunza, mchawi inabidi uwe na roho mbaya. Mchawi utakiwi kuwa na huruma, na hii imedhihirisha wazi kwamba wewe una huruma, na ndiyo maana umeweza kuua watu 8. Sasa basi, uwa zaidi. Nikikwambia uwa dadako, uwa mamako, uwa, kwa sababu mchawi ana huruma. Malkia, mimi naweza kuua. Hata ukiniambia niongeze tena, nitaua na nitaendelea kuua. Usijali Malkia wangu. Na vijana wengi, na wewe ni shahidi. Lakini wewe ndani ya muda mfupi umeweza kujua nini na wapi usimame kama mchawi. Sasa basi, ukiendelea hivi, vingi utafaidi kutoka kwangu. Unajua nini mume wangu? Siku hizi unanifurahisha sana. Kwa nini? Wewe ndio. Nakufurahisha na nini? Yaani kwa mume wangu sasa hivi umebadilika sana. Yaani hata sijategemea kama utakuwa hivi. Mimi wewe. Haya, hebu niambie ni kipi nilichobadilika? Yaani zamani mume wangu ulikuwa unanisumbua sana. Muda mwingine nilikuwa natamani kukaa na wewe kama hivi tulivyokaa, lakini wewe muda wote uko busy. Natamani tu tunapiga story, mume wangu uko busy. Lakini siku hizi muda wote tupo wote. Yaani kiukweli unanifurahisha. Vero, mke wangu, unajua nimekuja kugundua kwamba wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana katika maisha yangu. Na kama ulikuwa ujui, naomba utambue kwamba wewe ndiye mwanamke ulionibadilisha. Na uenda isingekuwa wewe, mimi nisingeweza kubadilika.
nimegundua kwamba wewe ni mtu wa thamani kubwa sana kwangu, na nikikupoteza siwezi kukupata kamwe. Umenielewa mke wangu? Nashukuru pia mume wangu, kwa maana yani nilimisi kukaa pamoja. Kipindi kile haikuwa hivi mume wangu, ulikuwa unanisumbua sana. Muda mwingine natamani kukaa na wewe haupo. Lakini sasa hivi kikweli mume wangu sasa hivi umebadilika. Wewe unafurahi uwepo wangu mimi nikiwa hapa nyumbani, ila mimi nafurahi zaidi ukiwa karibu yangu. Mambo sawa. Vero. Abe mume wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajua inafikia stage paka na kusahau, natamani nikutongoze upya. Kweli mume wangu? Kweli. Yaani tunaweza tukapishana hivi, unaingia ndani mimi natoka. Na hisi labda ni mdogo wako amekuja. Kumbe ni wewe. Kikawaida kila miaka inavyozidi kwenda mwanamke huzeeka. Tena kwa haraka kuliko mwanaume. Lakini kwako imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini unataka mume wangu mimi sijazeeka? Maana yangu ni kila miaka inavyozidi kwenda mke wangu unazidi kuwa msichana. Ngozi yako inazidi kuwa laini, rangi yako inazidi kuwa morwa. Ukiangalia utumie lotion ya aina yoyote, lakini ukikaa wewe hapa na Karuche nitashindwa kutofautisha. Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Nakwambia hivi kwa sababu hata nikikuletea nguo ya shilingi 200 ukivaa unapendeza zaidi ya mtu aliyevaa nguo ya 100,000. Kwa nini nisijivunie kwamba nina mke mzuri? Asante mume wangu. Imagine hapo ulivyokaa umevaa kilemba. Ungevaa wigi hata 30,000 tu. Ingekuwaje? Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa mume wangu. Hapana. Ninachoongea na maanisha na kinatoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Wewe ndiye mwanamke nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu. Kwa sababu nimezunguka mikoa yote hapa. Lakini sikubahatika kuona mwanamke mzuri kama wewe na mwenye tabia nzuri kama ya kwako. Hicho ndo kitu pekee kilinifanya nibadilike na kurudi nyuma na kusema huyu ndiye mwanamke sahihi kwangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia mume wangu. Ila niahidi kama hutakuwa kama mwanzo. Sijui nikwambie maneno gani ili unielewe. Ila naomba uyaamini haya ninayokuambia. Na hata ukitaka tupinge, niko tayari. Kweli mume wangu? Yes. Tupinge. Kata. Akate nani? Wewe. No, kata wewe. Kata wewe kwa sababu wewe ndio umeniahidi. Kweli? Ndio. Wewe wako uje ufanye kama ulivyoona afanye. Hiyo ni ahadi. Na kama siwezi kubadilisha. Shukuru. Nakupenda kuliko kitu kingine chochote kile. Umenielewa? Nimekuelewa. Siwezi kukufanyia ubaya tena. Kwa sababu nikiitesa nafsi yako, nitapata dhambi kwa Mungu. Umenielewa mamangu? Nimekuelewa mume wangu. Kuanzia leo naomba tuishi kwa amani, kwa furaha. Napenda kukuona ukicheka every time. Sipendi kukuona wewe ukiwa umenuna. Basi usijali mume wangu. Ila usije ukanifanya niwe comedy wako. Hamna bwana. Una nini cha kuniambia? Mimi sina mume wangu, ni hayo tu nimemaliza. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mchawi. Ni mchawi ambaye nateseka kwa mapenzi. Sijawahi kuwa dhaifu namna hii. Lakini mbele ya mapenzi
Mimi ni dhaifu, nina nguvu, lakini nashindwa jinsi ya kuzitumia kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja kufanya kile ambacho nimeamua kukifanya kwako. Hapana, nimekosea nini mpaka uniue? Siwezi kuonekana dhaifu, siwezi kuumia kwa ajili ya mapenzi. Najua utajiuliza, siwezi. Unachokipenda wewe ndicho nachokipenda mimi. Sipo tayari kuumiza moyo wangu. Usifanye hivyo dadangu, nisamehe. Mimi nimekuachia. Sipo tayari. Umeshachelewa. Umeshachelewa. Sasa nitakuwa mwenyewe kwa mkono wangu. Hapana, usiniue. Sina budi kukuua. Nisamehe, usiniue dadangu. Nisamehe, mimi nimekuachia tu kwa moyo wote dadangu. Umeshachelewa. Tatizo moyo. Moyo. Najua nimefanya dhambi, lakini nimetetea hisia zangu. Kwa nini niumie? Siwezi kuumia. Kumbuka, wachawi sio wabaya, ila ukimchokoza ndio mbaya. Na leo nimedhihirisha ubaya wangu, na hakikisha kila ambaye atanifanyia ubaya nitafanya ubaya. Siwezi kuonekana dhaifu kiasi hiki. Robi, sina jinsi, sitaki kuonekana dhaifu. Mimi naona hii ngoma ikafanyike tu kwangu, kwa sababu
nimetoa watu 10 na wote watu wa karibu yangu. Sasa naenda kuwa malkia. Au nyinyi mnaonaje? Ni kweli malkia wetu, tunaomba mwaka huu tukafanya ngoma kwa Kashinde, kwa sababu miaka yote tunafanya ngoma kwako. Tunaomba malkia wetu naye atimize umalkia wake. Mimi naona sawa tu. Ikifanyika huko sawa, ikifanyika huko na kwao sawa. Ili mradi ni sisi tuole nyama. Lakini ni vizuri sana, naomba sana ushirikiano wetu. Kama tutashirikiana, tutafanya jambo nzuri sana. Sisi wote ni wamoja, hatutakiwi kulumbana. Ikifanyika kwako sawa, na ikifanyika huku ni sawa. Kote tutasherekea. Kashinde, acha kumpinga malkia wangu. Inachotakiwa kufanya hii ngoma ikafanyikie kwake. Hilo halipingiki. Tumeelewana? Kashinde, unajisahau sana. Kumbuka kwamba mimi ndo nimekufundisha wewe uchawi. Ndio niliyokupa nguvu na mamlaka uliokuwa nayo. Kuwa idadi sawa ya kafara na mimi kusikufanye wala paramii madaraka. Wewe utabaki kuwa Kashinde na mimi nitabaki kuwa Malkia Karage. Na nasema hivi, ngoma itapigwa kwangu. Lakini malkia, na mimi naomba basi hata kwa siku moja hii ngoma ikafanyike kwangu, na mimi nitimize wajibu wangu. Naomba basi malkia. Kashinde, unaonesha dhahiri kuwa wewe ni dhaifu. Malkia haombi, mchawi haombi, mchawi anaamua. Ukiwa malkia inabidi uwe na akili, uwe na roho mbaya na uwe na maamuzi magumu. Sasa kama leo unaniomba mimi, je, ukiwa malkia wewe ni dhaifu tu? Nakumbuka cheo cha umalkia upati kwa kutimiza idadi ya watu 10. Lazima ukidhi vigezo na masharti. Mimi nilikidhi vigezo na masharti za mababu zetu, na ndio maana nikawa malkia wenu. Kuwa mavazi sawa na mimi isikufanye kuwa tayari ushakuwa malkia. Nimekuvalisha kwa motisha tu. Nimependa kazi uliofanya, umenifurahisha. Sasa basi, goma la kichawi litapigwa kwangu, na wewe ukiwa kama mpiga ngoma maarufu, ngoma utapiga kwangu na watu mtakula na kunywa. Tumeelewana? Ndio. Jamani, malkia, naomba unionee huruma basi. Nimeua watu 10, wote familia yangu. Naomba msaada wako malkia, na mimi niheshimike, nitimize wajibu wangu wa kuitwa malkia, na mimi niwe malkia mzuri, au sio jamani? Ni kweli malkia, tunaomba naye Kashinde atimize umalkia wake, kwa sababu kashafikisha watu 10.
Wewe nani? Unaomba ngoma ikafanyike kwa Kashinde? Mtu mwenyewe umetoa watu 2 tu, unapiga kelele mbele yangu. Una faida gani katika chama? Mwangalie Bi Mwaka, katoa watu 7, lakini anaheshima na anaheshimu kikao na ananiheshimu kama malkia. Katika kukufunza uchawi, sikuwahi kufundisha nyie neno kuomba, ila nilifundisha kuua, kusumbua na kutesa watu. Sikuwahi kuwafundisha neno kuomba, lakini mnaonesha dhahiri nyie ni wadhaifu. Na kama nyie ni wadhaifu, katika chama changu hawataki watu wadhaifu. Sasa basi, ngoma itafanyika kwangu, na wewe piga ngoma maarufu. Ndio mkuu. Utapiga ngoma na watu wote mtakula na kunywa nyumbani kwangu. Kashinde, wewe ni dhaifu sana, na kwa maana hii kikao nimekifunga. Potea! Watoto wadogo, uchawi niwafundishe mwenyewe. Leo wanataka kunivua madaraka. Mimi ndio Malkia Karage. Goma la kichawi litapigwa kwangu na watu wote watacheza. Mimi dada yako pia ni mchawi, na hiyo ngoma ndiyo imesababishia mama kufariki. Sasa hiyo ngoma tunapiga mchana. Kwa ina maana hii ngoma ikipigwa hadi wewe utakufa? Ndiyo, mimi pia nitakufa. Kwa hiyo ina maana hata mimi wataniua pia? Ndiyo, watakuua. Kashinde, nilishakuambiaga toka mara ya kwanza kwamba mimi ndio Malkia Karage, na cheo kitoka enzi na enzi. Ikiwa mama yako aliweza kuniheshimu na alitii kila nilichomwambia mpaka anafikia hatua anajiudhuru, wewe ni nani unaitaka kunigeuka? Sasa basi, ikiwa leo tumeonana, sina shida na wewe, na shida na ngoma yangu. Nikabidhi ngoma yangu. Sisi, shika ngoma yangu, shika ngoma. Shika ngoma hiyo. Shika sasa, mimi nakupa, shika. Siwezi kukupa ngoma. Mimi nimetoa watu kibao, familia yangu yote. Kwa nini unapenda kunidhulumu madaraka yangu? Ngoma haitoki, na hii ngoma naenda kupiga mchana kweupe, na wachawi wote tutakufa. Unajisahau kwamba sikukuita wala sikukuingiza kwenye maya yangu. Lakini pia Kashinde, vilivyoliwa vya kwako nawe vya kwetu ulikula. Kama ulikula vya watu, ulitegemea vya kwako vitabaki au ulitaka ule mwenyewe? Sina maneno mengi, nipe ngoma yangu. Haiwezekani kijana, nipe ngoma. Umeshachelewa, umechelewa Malkia Karage. Malkia unaenda kuisha. Leo ndo siku yako ya